Eso te pido como yo, yo. Yes. Oh,
moi, y a Péri et Mekami. Rambi a tatu. Les choses vont l'aimer. Thank you.
Pambano elende kusha ilikuwa ni pambano tamzuri ya kama ilivyo. Judge namba moja Banzi ametoa 40 kwa Red Corner, 36 kwa Blue Corner. Judge namba mbili Gaza ametoa 39 kwa Red Corner, 37 kwa Blue Corner. Judge namba tatu Mwaiseba ametoa 40 kwa Red Corner na 36 kwa Blue Corner. Mshindi kwa majaji wote ni kutoka Red Corner, George Udongo.